si yuko peke yangu, chukua nyomba wengi sana. Na kabla sijaongea huyu mke wangu, wacha wasalimie nafu kwenye mke. Naitwa Scholastic Ochie. Salome ni mtoto wangu. Tunawatakia tu kila la heri katika maisha yao. Okay. Sasa mimi sitasema mengi isipokuwa niko na furaha mingi sana. Huyu msichana ukimwona hivi ananiita anko na pia rafiki yangu. Kando na kuniita anko, rafiki yangu mkubwa sana. Kwa hivyo vile nimesema hapo awali, tuko wajomba wengi na wengine wamejiwezesha kufika hapa kwa sababu za hapa na pale, na wakanituma mimi nikuje niwawakilishe. Kwa hivyo Salome na Staus nawapa tu baraka za Manko. Very civilized, Mungu akubariki sana. Tuingie kwa abasenje aunties moja moja tu kama wako. Waseme tu hai hai. Usiseme hamukupewa nafasi. Bas, hapo hakuna mtu. Nataka niingie kwa sister Joa, upande wa Salome. Na upande wa Staus itakuwa na brother Paul. Wakuje, waseme tu jambo, hai hai, tuwe tumaliza hivyo. Paul na Manikolas mwenye ako karibu, akuje. Ameenda, baba hini wacho ya onge. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele, amin. Milele na milele. Amin na Yesu Kristo. Kwa majina naitwa John. Mi ndio dadake Salome. Mi ndio mdogo wake. Msichangae mi ni mdogo wake na kuna venye. Kuelewa tu. Salome na kutakia kila la heri katika ndoa yako. Amen. Kuishi na amani. Asante. Tupigie makofi. Ya digital, naona naenda tu mbio mbio, tunamaliza haraka. Na upande wa Staus, kama kuna pastor ayua, kama amefika, akuje aseme tu hai, hai. Ni kama hajafika. Next, upande wa Staus pia, chairman wa Rwanda Stage. Chairman wa Rwanda Stage, kama yuko ama mwakilishi. Pia hawako. Next, nataka nikaribishe rafiki sasa. Acha nipeane nafasi kwa rafiki wa Sylvia mmoja na rafiki wa Staus mmoja. Mekua mkitembea pamoja, mnajuana vizuri. Kuja tuseme hai hai. Nicholas. Nimeambiwa Nicholas akuje kwa upande wa Staus. Hapa. Nicholas. Karibu sana, kuja uchukue microphone. Mwakilishe. Pia upande wa Sylvia hawa kutayari hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku njema, si ndio? Leo ni siku njema, si ndio? Staus amekuwa rafiki yangu. Tumetembea na yeye. Tumesimama na yeye. Kwa huduma tumekuwa na yeye. So leo tuna mambo mengi. Leo ni kuambia tu Mungu asante. Anasema katika hali yake yote, hakika hali yako yote, niambie tu asante. So tunaambia Mungu asante kwa siku ya leo ndugu. And we speak just a blessing unto your family that you are going to prosper in all direction, that God is going to fight for you. Any battles, God is ahead of you. May God bless you in all things you'll be doing. And actually, nilikuwa mbele yako lakini mimi nakuja. Amen. Kwa majina naitwa Lorina Tino. Sally is my sister, my cousin, my friend. She is my second mom. Sally, I love you so much and I'm happy for you. Congratulations. I wish you well. Vile umambiwa hizo maneno zote za umambiwa, Mom Mary, Violet, all that you've been told, please go abide by them. I'm also following you soon, God willing. Thank you. Wana sauti tamu, tuwashangilie kwa ukubwa.
nataka kuheshimu serikali. Ninaona kuna serikali pamoja na mimi tunampenda. Hakika amekuwa mwaminifu kwetu. Tumshangilie makubwa. She is a great woman indeed. May God bless you. Thank you. Wageni waheshimiwa wa siku ya leo ambao ni viti vya harusi. Wageni wote ambao wamekuja kuhudhuria harusi hii, chukaji wa kanisa hili na waumini wote, naomba kuwasalimia. Hamjambo? Hamjambo wote? Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu Kristo. Amen. Amen. Nashukuru Mwenyezi Mungu ni mwema. Ni mwaminifu. Amenifanya siku hii ifanye jinsi ilivyo, ameniweka, amenifanya. Nisema ni asante kwa wili hao ambao wameifanya siku hii ikaweza kupana jinsi ambavyo imepana. Nishukuru kanisa jinsi ambavyo umedhibiti sheria za serikali. Niruhusu nisema ya kwamba watu ambao wanatoka kushukuru ni kama mko na bahati kidogo. Nimetoka kwa harusi ila ambayo assistant Jimbo alisema hakuna mitambo. Mwaya wana harusi yenye haina mitambo? Inapo. Ya Church of God labda sita. Ile mnaimba aliyeenda kwa mtoto. Sawa. Mtu anaongea, baba anasimama na bibi anasimamisha watoto wake. Kijana wa sasa mvulana wanasimama, wanasimamishwa, wanaongea, hakuna mtu anaongea. Sasa hii harusi imeisha haraka na hata itakuwa mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa ingine ni utu tu, lakini tena ni vizuri unapofanywa mema pia na wewe shikilie mashari, si ndio? Yes. Na hiyo itakuwa mzuri. Niwatakie mema wale ambao wanaanza ndoa yenu. Ukishikilia imani na ukishikilia huyu Yesu Kristo, ndoa ni furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa itakuwa mbaya ya uchungu kama utaondoka kwa msingi wa Yesu Kristo. Ukishikilia msingi wa Yesu Kristo utakuwa na amani. Mimi nimemaliza saini ya kaka. Tatuani kwa ndoa. Bwana asifiwe. Simi ni mzee. Kama na kile ni mtoto. I'm old, saini natarajia watoto wangu waanze kufanya ndoa. Nikijaribu kufikiria vizuri, hakuna siku watoto wangu wamesikia tukikombana. Ndio tunaweza kukosana, lakini yetu tunamaliziaka bedroom. Yes. Unasikia watoto? Yeah. Wala ambao mfanya ndoa siku ya leo. Ndio hiyo. Hata kama sister hapa amekuja kukutembelea wewe msichana na mkosana na mzee wako, malizia bedroom. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wewe kijana, ikiwa mmekosana kwa nyumba kidogo, lazima mkosane. Haitakuwa raha kila siku. Kuna wakati ambapo utaongea aone umemjibu vibaya. Na kuna wakati ataongea uone amekujibu vibaya. Wewe utakasirika na sio kukasirika ya kumwekelea mkono, si ndio? Mimi sijai chapwa. Bwana asifiwe. Lakini kuna wakati huwa tunatofautiana. Tukitofautiana yetu tunamalizia wapi? Yetu. Si ndio? Kwa hivyo siri yenu uiweke bedroom. Hata kama umekasirika na ukatoa machozi, niingie kwa nyumba, pangusa machozi na uonekane na kama kuna kitu kilifanyika. Bwana asifiwe. Tuwe sasa. Naitwa Koleta. Mimi ni assistant chief hospital application. Kuna mwenzangu aliniambia ako related kwa the couple. Ameshaenda. Haya, umesalimie. Asante. Tushangilie sana. Tushangilie sana. Tushangilie sana. Tushangilie sana. Tushangilie sana. Tushangilie sana. Tushangilie sana.